Yani ulishindwa na chemistry practicals high school, lakini unaunganisha shisha kama lab technician. Mtu akikuna unaunganisha shisha anaweza dani uliva chemistry practicals, lakini hakuna hakuna. Yani kuchukua tu apparatus, uassemble apparatus ya kureact sodium na maji, hiyo tu ulishindwa. Lakini shisha unaunganisha makaa, unapepeta hapa, pipe unaunganisha pale. Saizo moshi kitoka kwa mdomo yako, mtu anaweza dhani ni sodium ina react na maji. Wapi? Kumbe unakaa tu traditional means of communication.